mlangoni kuendelea kujifunza kwa habari ya siri ya ufalme wa neno lake na mapenzi yake kwetu. Tupo katika wiki ile ambalo ni la upendo na tumeangalia kanuni chache mpaka sasa, nadhani itakuwa ni 4 kama sio ya 5. Tumeangalia kwamba upendo ni kupendwa na kupenda. Upendo ni kutoa. Upendo ni ukamilifu wa Mungu ndani ya mtu. Lakini upendo pia ni harufu ya manukato mbele za Mungu na mbele za watu wa Mungu. Na jana tukawa tumeshia hapo kwamba pendo ni harufu ya manukato. Kwa hakuna mtu anaweza kujinadi kwamba mimi nina pendo. Hakuna mtu anaweza kujisifia mimi nina pendo, lakini kwa sababu pendo ni harufu ya manukato, utaona tu huyo mtu anapokuwa na pendo, ile harufu inavuta wengi kwa Kristo. Watu wengi wakitamani kusikia, watu wengi wakitamani kuwa karibu yake, watu wengi wakitamani kujifunza kutoka kwake, kwa sababu ya namna ambavyo ni harufu ya manukato. Na kwa sababu pendo ni harufu, kwa lugha nyingine tunasema kwamba harufu ni utambulisho wa mtu kwenye eneo husika. Bwana asifiwe. Sasa hii kwenye kawaida tu, ukienda kikawaida kabisa kibinadamu, kila mtu ana harufu yake, nature ya mwanadamu. Ndio maana nikichukua nguo yangu kinusa ni tofauti na nguo nyingine. Kwa nini? Ni nature, ni kawaida, harufu ya mwanadamu. Ukiachana kutumia marashi, sasa ondoka kwenye marashi pale, mtu labda umejipulizia marashi. Natural kabisa, kila mwanadamu ana harufu yake. Yaani hiyo ni nature alivyo yeye, iko hivyo tu. Kwa tutamtambua huyu akipita, sasa huyu ni fulani amepita, harufu yake imetutambulisha. Kunapozungumzia upendo kama harufu ya manukato, kwa maana yake hapa hata hitaji mtu kujitambulisha, ila tukipita tu utasikia huyu anapenda, huyu anapenda, huyu anapenda, huyu anapenda. Kwa nini? Kwa sababu ni harufu ya manukato. Na hii harufu sio kwamba inajitambulisha, lakini kwa sababu harufu ni utambulisho tu automatic. Kwa ukiwa unapita mahali popote tu, kwa sababu ya lile pendo lilifurika ndani yako, ukipita tu mahali popote watu wanasikia harufu ya manukato. Na jana nilikwambia pointi muhimu sana ya kwamba muamini wa pendo hufanyika pumziko zuri lenye uzima na makimbilio ya watu wengi. Kwa hautahitaji kuanza kuwaita watu wawe karibu yako. Kuna watu wanatafuta marafiki, huna haja. Ishi katika pendo. Kuna watu wanatafuta wafanyiwe mema na watu, usitafute watu wakufanyie mema. Kwa mtu aliyefurikwa na pendo. Kwa sababu tumegundua kumbe pendo ni harufu ya manukato, kiasi kwamba kuna watu watatujiria wenyewe tu automatic. Kwa nini? Kwa sababu ya kiwango chetu cha pendo tunachowaonesha. Na jana nikakwambia siri kubwa sana, hakuna mtu yoyote katika uso wa nchi asiyetaka kupenda. Labda kachobi hapa bwana sifiwe. Lakini hakuna mtu, hata mwizi jamani, hata jambazi anataka naye apendwe. Muuaji naye anataka apendwe. Can you imagine? Kwa kama kila mtu anahitaji kupendwa kwenye uso wa nchi, kumbe hakuna mtu asiyetaka kupendwa kwenye uso wa nchi. Na kwa maana hiyo, maana yake kumbe kwa kutoa pendo tunawavuta wengi kwetu. Lakini si kwetu, kwa sababu pendo sio la kwetu, pendo ni la Mungu. Na kwa sababu ni la Mungu, maana yake tutawavuta wengi kwa Kristo ambaye ni pendo. Injili ya zamani ilikuwa inakwambia utachoma moto usipookoka. Lakini injili ya sasa ni kulihubiri pendo la Kristo. Sababu hatuchomwi tena, isipokuwa Kristo ameangikwa msalabani ili tuwe na uzima. Kwa lazima tuoneshe lile pendo la Baba la msalaba. Watu wanapotazama habari ya wokovu tunavyohubiria, walione pendo la Mungu. Wasione msalaba kama ni sehemu ya hukumu. Waone msalaba ni kitu ambacho kimekuja kwa ajili ya kwao kuokolewa. Walione pendo la Mungu kupitia msalaba. Lakini usione kwamba usipookoka utachomwa, kuna hukumu. Ni kweli kuna hukumu, lakini kabla ya hukumu ijatangulia, lilitangulia kwanza pendo. Anasema alikuja katika sura na neema ya kuokoa watu wengi kwa Kristo. Lakini atakuja mara ya pili ambapo atakuja kama hukumu. Lakini kwa sasa hii amekuja kama pendo. Bwana asifiwe. Hajaja kwa thamani, nitamtendea katika kiwango ambacho hakukusudia. Ukisoma kile kitabu cha Isaya tunapenda kusema kwamba kwa kuwa ulikuwa wa thamani na mwenye kuheshimiwa machoni pangu, nimekupenda. Na kwa sababu hiyo nimekupenda, anasema nitatoa kabila za watu kwa ajili yako. Nitatoa kabila za watu, nitatoa mataifa kwa ajili yako. Au kusoma kitabu cha Isaya anasema hivyo, malango yako yatakuwa wazi, mataifa watakujilia.
watakuletea utajiri na heshima, si wewe, kwa sababu ya kiwango chako cha pendo kinafungua malango kiasi kwamba utajiri unakujilia kwa ghafla. Ndio maana nakwambia jana, kuna mali ambazo ni adui zetu ni za kwetu. Kwa kiwango chetu cha kuonyesha pendo kwa wengine, tunasababisha mema kutujilia. Hata hayo ya adui zetu ni mema yetu. Kwa Mungu anafanya adui zetu anza kutuletea mali zao. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa malango yako yatakuwa wazi. Na sababu malango yako yatakuwa wazi kwa sababu Mungu amekupenda. Na vile unampenda Mungu, Mungu anasema malango yako yatakuwa wazi. Na ndio nakwambia kitu kimoja kinachoonyesha tunampenda Mungu ni kiwango chetu cha kumpa Mungu ibada. Ibada ikiwa ni ibada ya moyo, ibada ya sadaka. Kiwango chako utakutoa sadaka. Na unaona ukiangalia kuna zile sadaka ambazo Mungu anaelekeza kabisa, nileteni zaka, nileteni malimbuko, nileteni sadaka namna hii. Anasema kuletea hivyo, anasema kwamba ndipo utafungua ghala zako zitakuwa ni nini? Anatoa pale baraka. Kwa nini? Kwa sababu moja ya indicator inaonyesha tunampenda Mungu ni kiwango chetu cha kutoa. Kanuni hiyo ya pili, upendo ni kutoa. Anasema Ibrahim akamtoa mwanawe pekee. Mungu anasema sasa ninajua unanicha. Sasa najua unanipenda. Alafu kwenye kitabu kingine anasema kwamba akamwita Ibrahim rafiki yangu. Umemwona rafiki yangu Ibrahim? Amta huyu ndiye rafiki yangu, rafiki yangu. Kwa nini anafika kipindi anamwita rafiki yake? Kwa sababu ya kiwango chake cha kutoa. Maana Ibrahim anaona kushikamana na Isaka si kitu sana, isipokuwa Mungu akimpata Isaka ni zaidi sana. Na nikwambia ni pendo, unapozungumza pendo la Mungu ni kufanya kitu cha ziada. Kwa hiyo Ibrahim anafanya kitu cha ziada ambacho mwanadamu mwingine hawezi kufanya. Ikiwa katika miaka 100 anasubiri apate mtoto, anapata mtoto Isaka, miaka 125, alafu Mungu anasema ninamtaka huyo kwa sababu mimi namtaka Isaka. Lakini huyu mtu anasema hakumzuilia Mungu kumpa Isaka, akamtoa Isaka. Kwa nini? Kinachomuonesha Ibrahim anampenda Mungu ni kumtoa Isaka. Pendo ni harufu ya manukato. Kuna watu watakuja kwako watakujilia. Na wanapokuja hatakuja mikono mitupu. Watakuja na mali mikononi mwao. Sema amen. Sasa watu waelewe ninachowaambia hivyo, watakuja na mali kweli. Hata kwambia ni kweli, watakuja na mali mikononi mwao. Yaani kwa vile unaonyesha pendo kwao. Pendo kwao. Kuna watu wanakuja na mali mikononi mwao wanazileta. Anakuja kusalimia tu, amekuja na mikungu ya ndizi. Kama kule Mbeya kwetu, mtu anakuja kusalimia kwa sababu ya lile pendo. Ngoja kumsalimia shangazi. Lazima niende kwa shangazi likizo hii. Lazima niende kwa shangazi. Kwa nini? Anaona shangazi yana kidaga ana amani. Shangazi kwanza hana mawaa. Kwanza wote anachukua kama mtoto wake, wanaenda na mikungu ya ndizi. Hivi unajua mtu anapokuja kutembea anakuja na vitu kuja na mahindi debe, chele pale Mbeya. Anakazia maharage. Sasa maneno pale usio kumsumbua shangazi. Kwa hiyo tunakutuma vitu. Kwa ile bajeti ya ule mwezi inakatika. Tunakuwa hatuna hiyo bajeti. Wametujilia na mema. Lakini kwa nini wanatujilia? Pendo. Wewe unakwambia, mtabiri mwende likizo kwa bibi yenu. Kwa bibi hamna. Bwana sifiwe. Kwa bibi hatuendi. Yaani watu kwa nini? Bibi ukienda kwa bibi ni hatari. Hamna pendo. Bibi ni kazi. Bwana sifiwe. Kuna bibi yetu mimi nakumbuka, wala nisimie tu habari. Kuna bibi yetu huyo ni mtata yani. Huyo bibi yetu ni hatari. Yaani bibi yetu ni hatari. Kwanza kwa siku mnakula mara moja. Sawa. Naweza kwambia ni kweli, yani anafika muda saa 5 anapika uji. Uji bila vitafunwa mnakupiga tu uji pale. Kuja kula jioni. Tunaingia sasa kwenye uji. Sasa kuna mjomba watu sasa, likizo sasa ndio hivyo. Bibi sasa anaanza sasa angalia maajabu. Bibi anaanza kwambia, "Wewe cheni wajukuu nyinyi waje kunisalimia." Yaani bibi ndo anaomba. Si watoto wenyewe sasa twende kwa bibi. Bibi anaomba. Ndio kaenda pale hata wiki ya malizi. Mimi nataka nirudi nyumbani bwana. Bibi amenyoka. Yaani bibi amenyoka kama. Kwa nini? Kwa sababu sio kimbilio, lakini unapokuwa kimbilio watu wanakuja sasa, likizo nataka niende kwa bibi. Anasema okay, mnafundisha na vitu pale. Kwa watu wanatujilia. Sasa hapo ni mfano tu wa kawaida. Lakini tunapozungumzia mema, Mungu anasema kwamba atafungua malango kwa lile pendo tunaloonyesha wengine. Tunafungua malango ya watu kutujilia. Na watu wanapojilia hawaji kawaida. Lazima bebe mikono mwetu. Lakini pia mtu mwingine akaja anaweza akawa amekuja na matatizo, ukamsaidia, ukamwonyesha lile pendo la ufalme. Lakini baadaye akienda akafanikiwa, akaingia kwenye pendo, anakuja tena kukulaki malangoni. Maandiko yanasema huyu Naaman alipoonyeshwa pendo na nabii Samuel. Maandiko yanasema kwamba ni nabii Elisha, alipoonyeshwa pendo na nabii Elisha. Maandiko yanasema kwamba huyo alikuwa alikuja kwa shari. Nini wanaambia mimi nioge, si nini. Lakini alipoonyeshwa akapewa maelekezo akaenda kaoga kang'aa. Maandiko yanasema karudi amejifungasha. Sasa nimekuja kuleta kwako wewe nabii wa Mungu, nimekuja kuleta shukrani. Akamwambia mimi sipokee hizo shukrani. Nina nazo shukrani zako. Alafu mwamba mmoja Gehazi akasema wewe utajiri wote
wewe nabii vipi wewe? Sisi tunatumika akapiga kile kitabu cha Wakorinto. Wa madhabahuni atakula wapi? Madhabahuni. Wewe mfano vipi wewe? Wewe nabii vipi? Akamtime nabii akaenda. Sasa hizo amesema amenituma bwana wangu. Anasema pale kwa amekupa tu kama mtihani. Nimekuja kuzichukua. Alafu mwambia kwa sababu ulisema hivyo ukoma utakuacha. Jamaa kawa na ukoma. Bwana sifiwe. Ndivyo ilivyo. Tunapotenda mema kwa wengine wanatuchilia. Yaani msikizicho wanakuja. Yaani mtu mwenye pendo watu wanakaa kwako. Wanakaa. Kuna mtu mmoja anaweza kukaa kwenye ofisi alafu na siri zima za kila mfanyakazi. Lakini wewe sio human resources. Wanasema HR yule anayeshughulikia wafanyakazi. Sio wewe. Ila wanakujilia kila mtu. Anajua akipata tatizo kwako ni pumziko zuri nakuja Daudi. Yaani napitia situation hiyo. Yaani si ninachoka. Wamwacha kule mtu anayedili na wafanyakazi wakazungumza naye wanakuja kwako. Kwa unakuta una taarifa nyingi kuliko hata yeye. Sasa unakuja kwa nini? Kwa sababu wewe ni pumziko zuri. Unafanya watu wengi waje pale sokoni. Unauza labda sehemu na biashara. Watu matatizo yote yakipale kwenye eneo la biashara. Mbona unataka kufanya kiongozi? Lakini kuna kiongozi, sio kiongozi wewe wanakufuata wewe. Unajua hapa tuelewe, unajua huyu nasema msijali. Kwa kama sio kiongozi, lakini kwa sababu unafanyika pumziko zuri kwa lile pendo unaloachilia kwao. Wanakuja nafanya makao kwa. Watu wanapenda, hamna mtu asiyependa harufu nzuri. Bwana asifiwe. Hakuna mtu asiyependa harufu nzuri. Ndio maana mtu anukia anaanza kununua maperfume ili anukie vizuri. Akipita ananukia huyu jamaa na anajisikia fahari. Bwana asifiwe. Ngoja tusome mstari mmoja hapa unielewe. Warumi tusome kile kitabu cha Wakorinto. Wakorinto wa pili 2:14-17. Pendo huvuta watu wengi. Manukato namna hiyo kama pendo kama manukato huvuta watu wengi kwa Kristo. Hatutaje kutumia nguvu nyingi sana kwa kuvuta wengine kwa Kristo, lakini tunataka tuwaoneshe lugha ya pendo kwa vitendo. Na watu watapoona matendo yetu wajue hakika sisi tuna Mungu. Na wao wana haja ya kumtumikia Mungu wetu tule naye ndani yetu. Kwa sababu ya ile manukato tunawavuta. Na wao wanatamani waone hayo manukato tunawavuta wengi kwa Kristo. Wakorinto wa pili 2:14-17. Wakorinto wa pili mlango wa pili mstari wa 14-17. Maana yanasema ila Mungu ashukuriwe anayetushangilizia daima katika Kristo na kuidhirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Sikiliza hicho kitu. Tulie wote mstari wa 14 tuwe pamoja hapo. Kama hujapata unaweza kuupata mstari 14. Ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu. Yaani maana kwa ile harufu ya pendo kila mahali wanatujua kama sisi ni watu wenye Mungu. Kila mahali tunapopanda wanajua sisi tuna Mungu. Kila tunapoenda wanajua sisi tuna Mungu. Anasema hapa anatoa hii ni sala ya shukrani. Anamshukuru Mungu kwa vile ametupa pendo. Na hilo pendo linatusaidia sisi kila mahali tunapoenda. Watu wanapokea ile harufu. Mungu anapata kututambulisha. Tunafahamika kwenye uso wa nchi kwa sababu ya ile pendo la Mungu ndani yetu. Maandiko yananiambia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anasema watu wakaanza kusema kila mahali walipopita mitume kwa kazi zao wakasema wapindua ulimwengu wamefika hadi. Wanapindua nini? Wanaeleza habari za pendo la Kristo. Wanasemaje mitume? Ukisoma fuatia Matendo ya Mitume wanavyohubiri. Wanasema huyo Kristo ambaye walimsulubisha wakamangusha, yeye akaangukiwa msalabani, akafa kwa ajili ya dhambi zetu, siku ya tatu akafufuka. Watu nabii wanahubiri hicho kwamba Kristo amelifunua pendo kwa njia ya msalaba, na kwa hiyo kila mtu anavuta kwenye hiyo karamu, kila mtu anavuta kwenye ile pendo, na kwa hiyo hakuna mtu anaweza kumhukumu mwingine isipokuwa Kristo ni yote katika yote. Kristo ndiye pendo na pendo ni yote katika yote. Bwana asifiwe. Na hapa anasema tunamshukuru Baba kwa sababu kila mahali walipokuwa wakipita wanasema wapenda ulimwengu wamekuja hadi huko. Wapenda ulimwengu wamekuja hadi huko. Wapenda ulimwengu wamekuja hadi huko. Maana walipofika wakasambaza ile harufu ya manukato ya Kristo. Nini? Pendo. Watu wakajua Kristo ni pendo. Na kila mtu akazungumza habari za Kristo. Kristo ni pendo, alitufia msalabani. Tukawa leo mimi sikumii tena sababu mimi nimesamehewa. Tena akaenda sehemu nyingine wanaondoka, wanaenda sehemu nyingine. Ulimwengu mzima ukabadilika. Ulibadilika kwa nini? Kwa pendo la Kristo. Kwa hiyo watu wabadilike, wajue, sehemu tulipanda wajue, lazima kwanza pendo la Kristo lijee kwa wengi ndani yetu, lisambae kama manukato. Watu watazame, wanatazama na liona lile pendo la Kristo. Ndio maana nikwambia, wanapotafuta watu pendo, watuone sisi. Pendo, mtafute Dawini. Pendo ni wini.
Wakifika kwa nini unakuta kwani wanapata pumziko, wanapumzika pale. Wanasema Yesu ni mzuri namna hii. Tafuta pendo, tafuta mtu hapa ndani ya hema. Lazima tuwafundishe watoto wetu hapa kujua pendo. Kristo ndio pendo, sio kijana wa kiume. Kristo ndiye pendo, kwa sababu upendo wa Mungu ni wa ziada, umepita ukawaida wa wanadamu. Upendo wa Mungu ni wa ziada, umepita kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ashukuriwe, anayetushangiza daima katika Kristo. Ametangulia Kristo, maana anatudhihirisha ile nia ya Kristo, ile pendo la Kristo ndio liko ndani yetu. Na kwa sababu hiyo ashukuriwe Mungu aliyetupa Kristo ndani yetu. Ashukuriwe Mungu aliyetufurika na pendo la Kristo ndani yetu. Kwa sababu kila tunachofanya ni pendo, na lile pendo linatoa harufu. Watu wanavutwa kila mahali wakitamani kujua hizi habari za huyu Yesu tunayemhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema nimeokoka, maana yake watu wavutiwa na wokovu wako, kwa sababu wokovu ni pendo la Mungu kwa mwanadamu. Mstari wa 15, kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu katika wao wanaokolewa na katika hawa wanaopotea. Umeona tunazungumza hapo pendo la Mungu lilivyo? Anasema kwa maana sisi tu manukato ya Kristo mbele za Mungu katika wao wanaokolewa na katika wao wanaopotea. Katika hao wa pili harufu ya mauti iletayo mauti, katika hao wa kwanza harufu ya uzima iletayo uzima. Na ni nani atoshaye kwa mambo hayo? Kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu mbele za Mungu twanena katika Kristo. Amzungumza pendo hili kwa wanaopotea ni mauti, lakini kwa ambao ni uzima, kwao ni uzima wa milele. Kwa ambao wamekiri kwamba Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao ni uzima wa nini? Wa milele. Yohana anazungumzaje? 3:16 na kuendelea mpaka 20. Anasema yeyote anayemwamini Mungu hahukumiwi katika pendo. Asiamini pendo anahukumiwa, kwa sababu hali ya kuliamini lile pendo, yani ya kumwamini Kristo. Lakini anasema tena, pale tunapokuwa ni watu wa pendo, kwa lugha nyepesi, maana yake tunakuwa ni watu ambao ni harufu na manukato mbele za Mungu katika Kristo. Narudia tena, pointi namba 3 inasemaje? Pendo ni ukamilifu wa Mungu ndani yetu. Amen. Kwa lugha nyepesi, maana yake sisi isipokuwa Kristo ndani yetu. Kristo anatupa tuwe manukato. Na tunapozungumza, maana yake watu wanaanza kumwona Kristo aliye ukamilifu ndani yetu katika lile pendo. Kwa tunapolifunua pendo kwa wengine, watu hawatuoni sisi, wanamuona Kristo ndani yetu. Wanaona kitu cha ziada ambacho kiko ndani yetu. Nani? Kristo. Na hii ndio tofauti ya mtu wa kawaida na mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka maana yake ana kitu cha ziada ambaye ni Kristo. Ambaye hajaokoka maana yake hana Kristo ndani yake. Sasa huyu mtu ameokoka ana Kristo, lakini anaishi sawa sawa na mtu ambaye hajaokoka asiye na Kristo. Lazima ukifika mahali waseme mpindua ulimwengu amefika hapo. Unapindua vitu vyao. Bwana asifiwe. Mimi kwenye eneo la kazi huwa na principle moja. Ukaanza kumsema tu mtu, mkiniuliza nasema sina taarifa hizo. Yaani ni kweli, nataka ni kweli, sina taarifa hizo. Kwa nadhani mkimuuliza mlengwa ana taarifa zake kamili. Sina taarifa kamili, unaniuliza jambo ambalo mimi silifahamu. Kama unataka mlengwa, niulizeni. Kwa mambo ya ombea huwa waniletee kwa sababu sina taarifa hizo kamili. Wakauliza mwenyewe. Unamtaka mtu kamuulize huyo mtu kwa sababu yeye ana taarifa kamili. Ukienda atakupa. Ila mimi kwa huyo mtu sina taarifa nini? Kamili. Nendeni kamuulize yeye. Kwa ukiona ukiwa mahali unasema huyu usiongea haya mambo. Ombea hapa. Kwa sababu hizo taarifa sina. Sasa msiniingize kwenye taarifa ambazo sina. Niacheni mambo ambayo ninayaweza, yako ndani ya uwezo wangu. Kwa Mungu Bwana asifiwe. Haleluya. Msingi wa somo ni kufanana na Kristo. Lazima tufanane na Kristo. Tunasema kwamba pendo, anasema tukipenda namna hii, anaeleza pale kwenye Mathayo 5.
Sasa tukiwa na pendo namna hiyo, anasema kwamba tutakuwa kama baba yetu alivyokuwa mkamilifu. Kwa hiyo ni kufanana. Anasema ataondoa mwili wa unyonge, atupe mwili wa utukufu ili tufanane naye. Waamini, tuamini. Lakini tukiamini tufanane na yeye tunayemwamini. Leo asubuhi tulikuwa na ibada ya jumuiya, maandiko tulikuwa na somo ambalo nasema Kristo ni msingi si wa kanisa, si ndivyo? Alafu na swali la pili tunasema kwamba tuyashike maungamo yetu. Maungamo gani? Kristo ndio msingi. Alafu ni kitabu kinasema kama Kristo ndio msingi, angalieni mnamojenga juu yake. Kwa kuna watu wameanza kujenga kwenye msingi wa Kristo misingi mingine. Kristo hayupo hapo, hata Marekani. Kwa kama Kristo ni msingi, lazima tujenge kama Kristo. Alafu nasema tuyashike maungamo yetu. Maungamo gani? Kama Kristo aliyofanya. Alifanyaje? Kristo ni pendo. Alifuna pendo wake, alijitoa uhai wake. Kwa hiyo na sisi hatupaswa kutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu. Kristo alifanyaje? Kristo alikuwa anawapenda waovu na wema. Alipenda waovu na sisi, lazima tuwapende waovu na wema. Kristo alifanyaje? Kristo hivyo alifanya Kristo. Tuyashike maungamo yetu. Maungamo gani? Tuliyoyaona kwa Kristo, hayo tuyashike. Kwa lengo ni kufanana na Kristo. Lengo ni kuishi kama Kristo. Anasema tumefanana naye kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wake. Na kwa kuwa tumeumbwa na sura na mfano wa Kristo, na hiyo Kristo yuko ndani yetu, lazima tuishi kama Kristo aliye ndani yetu. Tuishije? Katika pendo. Pendo ni lipi? Kristo alivyo akitenda, na sisi tutende kama Kristo alivyotenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Achana na watu ambao wengine wanasema hauwezi kumpenda mtu sio asiyekupenda. Achana nao. Huo sio upendo wa Kristo. Kristo hajaisema hicho kitu. Kama kuna maandiko mnasoma hayo, tunaanza hapa tu discuss. Kama sana Kristo akasema sitaki kwanza wewe, sikutaki. Nenda. Hayo ni mambo ya kibinadamu kabisa. Ila Kristo anasema kwamba anasema sikuja ulimwenguni. Sikuja ulimwenguni, tumediscuss sana leo. Sikuja ulimwenguni kuwatafuta walio nini? Walio na haki, waliopotea. Kwa pendo linatafuta kilichopotea. Pendo halitafuti kilichokuwa nacho. Pendo linatafuta nini? Anasema ni yupi kati yenu ambao ana kondoo 100, mmoja akapotea, sema sasa na 99 wanatosha. Anasema huyu atatoka ataenda kumtafuta yule mmoja yuko wapi. Hata kwenye mboromoko atamtafuta, atamchukua huko. Alafu atapomrudisha zizini, kutakuwa na fana shangwe sana kwa sababu amempata aliyepotea. Kwa pendo, sifa nyingine ya pendo ni kutafuta kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hatuoneshi pendo kwa watu tunaowapenda kwa sababu hajapotea, anakupenda. Lakini inabidi tuoneshe pendo kwa watu tusiowapenda kwa sababu wamepotea, hawajijua na hawajafunikwa na manukato ya Kristo. Kwa tunachofanya, tunaonesha harufu na kuwavuta kwa harufu na manukato ya Kristo katika pendo. Huyo mtu unayemwona na kusumbua, huyo ndio inabidi ulifunue pendo kwake, kwa sababu pendo ni kwa ajili ya waliopotea. Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema hata wokovu kwa mwanzo utaanza Wayahudi washaokolewa. Kwa wokovu sasa hizi ni kwa mataifa kwanza. Kwa sababu wale wataanza wale. Alafu nakuja sisi wa mataifa. Tunakuja kwenye hukumu hapo iko hivyo. Wanaanza ambao ni taifa teule la Mungu. Tunafuata nini? Wa mataifa. Ambao sisi tumeingizwa kinyume cha asili. Katika uzao. Mwana wa ufalme. Bwana asifiwe. Hapo mtu mmoja ananiogopeshaga. Anasema ikiwa hao ambao tayari ni watu wake, anaitwa wana wangu, taifa langu teule, wataingia kwenye ufalme wa Mungu kwa shida. Semuse nyingi mataifa. Yaani hawa ni ulisi wangu Israeli. Anasema wataingia kwa shida. Yaani semuse sisi yatupasa kulifunua pendo, kwa sababu pendo ni kwa ajili waliopotea. Kwa kila mtu anayepotea ya kupata kufunua pendo kwake ili avutwe katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tuishi kama yeye alivyo, nani? Kristo. Tukubali Mungu atutumie kulifunua pendo lake katika uso wa nchi. Sema amen. Bwana asifiwe. Kama mkao wa kutengenezwa na Mungu, kama mkao wa kutumiwa na Kristo, kwamba niko hapa nitumie utakavyo. Jaribu kumruhusu Kristo atawale maisha yako, ili tufanye kupita zaidi ya wanadamu. Kulifunua pendo, jamani, ni kitu chepesi sana unapomruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Na nikwambie siri nyingine tena. Hakuna mtu anayeweza kupambana na pendo.
Bwana asifiwe. Unaweza kaandika hiyo point. Hakuna mtu anayeweza kupambana na pendo. Hakuna mtu anayeweza kupambana na pendo. Akati mtu anaita vita, wewe muoneshe pendo. Mtu anaita mashutumu, wewe dhihirishe pendo. Ana kila pendo. Toa pendo, toa pendo, toa pendo, toa pendo. Anakuja namna hii, achilia pendo. Anakuja pendo, tena pendo. Ukisikia habari zake tena amepata shida, nenda onesha pendo. Mtu anakushutumu, nenda onesha pendo. Mtu ameumwa, huyo mfuate, mpeleke, nenda hospitali, nenda kamuone. Toa pendo. Kwa sababu hakuna mtu anaweza kushindana na pendo katika swali na hata mbinguni. Na shetani akaanza kushindana na Mungu. Unajua shetani alikuwa anataka kushindana na Mungu. Na Mungu anamshinda shetani kwa kufanya kulifunua pendo. Kwa sababu shetani alikuwa anaamini, na nilikwambia siku ile, na leo tena nakwambia kwenye hili jukwaa, nakwambia tena kwenye hili hema. Shetani alijua kabisa baada ya kumwangusha mwanadamu, Mungu anamwambia sasa, wewe mwanadamu na wewe unifai, na kukatilia mbali. Lakini licha mwanadamu kuharibu na kuacha kutumikia mapenzi ya Mungu, Mungu anamshinda shetani kwa kulifunua pendo kwa mwanadamu. Sio, unanielewa hapo? Bwana asifiwe. Yaani Mungu pia kumshinda shetani, alimshinda shetani kwa pendo. Shetani akijua kwamba sasa hapa nimeshamchonganisha Mungu, nimeshaka uadui kati ya Mungu na mwanadamu, Mungu hata mtegemea tena mwanadamu, Mungu anasema unijui shetani, akalifunua pendo. Alafu na lile pendo likatuvuta sisi koroniko. Kwa vita yote inapigana mangoni, wewe usipambane. Toa pendo, lifunue pendo, na lile pendo litamvuta adui kwako. Naongea na watu hapa. Bwana asifiwe. Tushindane na mavitu, tushindane na mavitu. Mchungaji anapenda kuzungumza sana hivi, tushindane na mavitu. Funua pendo la Mungu kwenye kile eneo. Vita yote inayonyanyuka mlangoni, mwambie tu Mungu, ninaomba unisaidie kulifunua pendo lako kwenye haya mazingira. Ni pendo la namna gani iliachilia kwenye haya mazingira? Ni pendo la namna gani? Mungu anaweza kufundisha chini pendo la namna hii. Tembea namna hii, mtendee namna hii mtu. Unamtendea namna hii, unakuta unaanza kufanikiwa. Unatenda namna hii, unakuta unatengeneza mipasuko. Unatengeneza namna hii, unachukua ghafla mtu anakuja upande wako. Walikuwa 10 wamevunjika. Wamebakia 5. 5 wao wamevunjika. Kabakia mmoja. Mmoja sana sana na watu 10. Maana kuna watu 11 na wewe pia ukebu nyuma yako. Yeye ambakia peke yake. Hawezi kushindana na wewe. Na inabidi sasa kwa nasema uweze kushindana naye, ungana naye. Bwana asifiwe. Unakuta naungana tu na wewe. Kwa sababu gani? Hatushindi kwa kupigana, tunashinda kwa kulifunua pendo kwa wengine. Na namna gani ya kufunua pendo? Ni Mungu mwenyewe anaweza kufundisha namna ya kufunua pendo. Kwamba Baba, ninaomba hapa nifundishe namna ya kufunua pendo lako. Alafu Mungu anakufundisha, tunashinda vita mlangoni upesi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kinachoweza kutushinda. Kitabu kile kizuri cha waraka wa Yohana 5:4-5. Waraka wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 4 na wa 5. Maandiko yanasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu, maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Hushinda ulimwengu. Tunaushinda ulimwengu na uharibifu wake, na tamaa zake, na uadui wake, na shida zake. Tunaushinda ulimwengu kwa kuumba upya. Na tunasema kwamba kila aliyezaliwa, maana kila aliyefunikwa na pendo, kila aliyeamini pendo, kwamba Kristo ni pendo katika msalaba, kila mtu ambaye ni muumini katika pendo anaushinda ulimwengu. Na huko ndiko kuushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminiye kwamba Yesu ni Bwana, ni mwana wa Mungu. Sio, unanielewa? Kwa tunaposema Kristo ni mwana, tumeokolewa na Kristo, yeye ametokoa katika kazi ya msalaba. Maana sisi tayari ni waamini katika pendo. Na kwa kuwa tuamini katika pendo, tunashinda zaidi ya kushinda. Tunashinda zaidi ya kushinda. Tunaushinda ulimwengu huu. Kwa hakuna vita, hakuna shida, hakuna udhaifu, hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea kwenye maisha yetu kikatushinda tunapokuwa na pendo la Mungu. Nani? Kristo ndani yetu. Amen. Bwana asifiwe. Utaenda kuangalia huu mstari tunaosoma sana, utaenda kuangalia kwa reference yako nzuri kile kitabu cha Warumi 8:35 mpaka 39. Anazungumza mambo ya upendo hapo, namna gani pendo linatupa kushinda.
Na kwa sababu tunajua tunaweza kushinda majira yote, yatupasa kuwa na utulivu na kumngoja Bwana. Hilo tu. Sasa wapendwa, tunajua tuna pendo la Mungu. Tunaweza kushinda vita yote malangoni, lakini tunaendelea kupambana. Unapambana na nini? Kaa, tulia, ngoje Bwana. Funua pendo la Mungu. Mungoje Bwana. Unaposema kungoja Bwana, maana yake tulia, muulize Mungu, unawezaje kufunua pendo hilo kwa wengine? Unawezaje kufunua pendo la Mungu katika haya majira, hizo nyakati? Mungu anakupa pendo lake, tunashinda malangoni. Kwa sababu tuna uhakika lazima tushinde. Tuna uhakika pendo halijawahi mtupa mwanadamu. Tuna uhakika pendo halijawahi kufanya mwanadamu ashindwe. Tuna uhakika kwamba pendo halijawahi kumfanya mwanadamu awe mnyonge. Tuna uhakika kwamba pendo halijawahi kumfanya mwanadamu kutokuweza. Tuna uhakika kwamba pendo limemkamilisha mwanadamu na kumfanikisha kwenye yote, katika yote. Na kwa sababu tuna uhakika na hilo pendo la Mungu katika msalaba, tutakaa na kungoja Bwana. Alafu tutakaa Mungu atufundishe namna gani ya kulifunua pendo katika uso wa nchi. Kwa sababu sisi tumefanana naye. Nani? Kristo. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Waamini katika pendo, Bwana Yesu asifiwe. Waamini katika pendo, Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuvikwe hichi kitu na kuwa waamini katika pendo. Yaani hapa ni must. Na hapa hatuargue, nilisema hata jana juzi, nakwambia tena. Hii ni amri. Kama tunamwamini Mungu na sisi ni waamini katika Mungu kupitia Kristo, lazima tuwe ni waamini katika pendo. Kwa sababu kinachoshuka chote kinachoonekana ni pendo. Msalaba, kazi ya msalaba ni pendo la Mungu kwa mwanadamu. Amen. Amen, amen. Nianze kuona mabadiliko, Roho Mtakatifu akitushuhudia ndani yetu kulifunua ile upendo kwa watu wengine. Sema amen. Sema amen kubwa. Lazima tushinde. Lazima tushinde malangoni. Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Tutamshukuru Mungu, lakini pia tutaiombea ibada ambayo ni ya kesho. Tuwaile kurudi nyumbani kidogo, tuombee ibada ya kesho. Tamke mambo machache lakini tumshukuru Mungu. Lakini pale tunapungukiwa na pendo la Mungu, sasa endelea, usiache. Mwambie Mungu akufundishe kulifunua pendo. Lakini mwambie Mungu akujaze na pendo lake ndani yako. Amen. Amen. Naomba tuombe. Ingia kuomba kwa Bwana. Mungu, tunakushukuru tena, asante kwa ajili ya neema yako. Saa hii na majira tumesogea na neno la shukrani. Asante kwa sababu ni wewe Mungu ulikuwa pamoja nasi tena. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, tena Ijumaa na leo Jumamosi. Mungu umeendelea kujifunua na kutujulisha kwa habari ya siri ya pendo lako, ya kwamba unatamani tufanane na wewe, tuyashike hayo mambo ambayo ni wewe Kristo, tushike na kutembea kwenye hiyo nia ya Bwana ambayo ni wewe Kristo mwenyewe, tuenende katika hiyo nia ambayo ni wewe Kristo mwenyewe. Mungu tusaidie. Lisaidie kanisa lako Bwana, tusaidie Bwana kanisa kama mtu mmoja mmoja, tusaidie kanisa kama watu ambao tumekusanyika pamoja. Baba, tunaomba utusaidie kulifunua na kuishi maisha ya pendo, na kuishi maisha ya pendo, na kuishi maisha ya pendo, na kuishi maisha ya pendo. Tunaomba msaada wako Bwana, tunaomba msaada wako Bwana. Saa inayo msira tena Mungu, tunaomba tusaidie Baba, tunaomba tusaidie tukafunikwa na pendo lako, tukatembea kwenye pendo lako, tukaenende kwenye pendo lako. Watoto wako tunaomba utufanye vile umetamani tuwe, ututengeneze vile umetamani tuwe. Baba, tunaomba tusaidie tena. Saa inayo majira nzuri ndipo tunajiweka kwako Bwana, mioyo yetu, fahamu zetu, nia zetu Baba, tunaomba zifanane na wewe mwenyewe Kristo. Tufundishe kuishi maisha ya pendo, tufundishe kuishi maisha ya pendo, tufundishe ewe, maana tumetambua peke yetu hatuwezi kujua, na wala hatuwezi kuwa kamili, na wala hatuwezi kuenenda katika maisha ya pendo isipokuwa katika wewe Bwana, isipokuwa katika wewe Bwana, isipokuwa ni katika wewe Bwana wetu na Mungu wetu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, tunaomba saa inayo majira yawe, tunaomba saa inayo majira tufundishe pendo lako, tufundishe maisha ya pendo lako, tufundishe maisha ya pendo lako, maana unasema ukatuamisha katika ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa pendo lako. Tupe Bwana namna kuishi katika ufalme wako, huo ufalme wa pendo lako. Tuwe ni watu wa pendo, tuwe ni watu wa pendo, tuwe ni watu wa pendo, tuwe ni watu wa pendo. Roho Mtakatifu
wewe msaidizi wetu, utusaidie kuishi maisha ya pendo. Tusaidie saidi haya majira, tuendene na kuishi hayo maisha ya pendo, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Baba, tunaomba tusaidie, Roho Bwana tusaidie kuishi maisha ya pendo, kuishi maisha ya pendo, tukiondokana na uharibifu, tukiondokana na uharibifu, tukiondokana na tamaa za dunia, tukiondokana na namna ya dunia, tukiondokana na matendo ya dunia, lakini tuvike matendo ya ufalme wako, matendo ya ufalme wako, namna ya ufalme wako, utendaji wa ufalme wako, huo ufalme wa pendo lako, huo ufalme wa pendo lako. Baba, tuko tayari tena. Baba, tuko tayari tena, tuko tayari tena. Tazama mioyo yetu, Bwana, tazama mioyo yetu sai Baba. Bwana, chunguza mioyo, tazama mioyo yetu sai Baba. Tazama, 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 tazama Baba, tazama. Angalia njia inaleta mazito, tazama ndani yetu. Tazama yawe, tazama, tazama hiyo njia inaleta mazito ndani yetu. Baba, tazama na kuiondoa. Baba, tufulikwe na pendo lako. Yawe tufulikwe na pendo lako. Baba, tufulikwe na pendo lako. Mioyo yetu ifulikwe na pendo lako. Mioyo yetu ifulikwe na pendo lako. Wanapendeza wafulikwe na pendo lako. Kanisa lako lifulikwe na pendo lako. Haya ni maombi yetu ya kwamba Baba, tunaomba saina ya majira, tufulikwe na pendo lako, tufulikwe na pendo lako, tufulikwe na pendo lako. Ondoa moyo wa matuto, ondoa moyo wa kibinadamu, ondoa moyo wenye matendo ya kibinadamu, tuvike moyo huo, moyo mpya, moyo ufalme wa pendo lako, na tuishi maisha ya pendo, si maisha ya kusemea, si maisha ya kusema ingine vibaya, lakini ni maisha ya kunifuna pendo kwa watu wote, ili wavute, wajue Kristo ni yote katika yote, maana hakuna aliye msengenyaji wala si msengenyaji, aliye na haki wala si na haki, wote Bwana, lakini wewe Kristo ndio yote katika yote. Pendo lako ni kila kitu, pendo lako ni kila kitu. Funua pendo lako ndani yetu, tujazilize na pendo lako ndani yetu, tuenende katika pendo lako Bwana, kwa jina la Yesu. Karabasatelebane. Baba, asante kwa sababu ya neema yako tena. Ndipo tunapokushukuru kwa sababu ya maandalizi haya ya awali ya ibada ya siku ya kesho Mfalme. Baba, haya ni maandalizi awali, tukutamani tukufu wako ziishe tena katika siku ya kesho ambayo ni Jumapili, ambayo watoto wako tutakusanyika tena mahali hapa kukutukuza. Baba, tunaiweka ile ibada ya kwanza mikononi mwako. Baba, tunaweka ile ibada ya pili mikononi mwako. Baba, tunaweka ile ibada ya tatu ya maombi mikononi mwako. Bwana wa utukufu, ibada hizi zote tumeziweka mikononi mwako, lakini maombi yetu kama Mungu kajifunua tena ndani ya watoto wako, Mungu kajifunua tena ndani ya watoto wako, Mungu kajifunua tena ndani ya watoto wako. Tunapokusifu Bwana katika namna ya kukutukuza, tunapokuabudu Bwana katika namna ya kukutukuza, tunaposikia neno lako likafanyike taa na nguvu kwetu, likitupa hatua, likitupa msukumo, likitupa kumbukumbu jipya, likitupa hatua nyingine tena Bwana, likimpa yule mama yule baba, likimpa hatua wale watoto kwa jina la Yesu, likimpa kila mmoja atakaingia kwenye haya malango Baba. Ndivyo tunaoziweka hizi ibada mikononi mwako, maana maandalio ni ya mwanadamu, lakini jawabu ya hayo maandalio yatoka kwako. Tumeandaa ni sawa, tumejipanga ni sawa, lakini majawabu ya hayo maandalizi yatoka kwako Baba. Tunakusifu neema yako, ukajifunua na utukufu wako, ukajifunua na pendo lako, ukajifunua na uwezo wako, ukajifunua na uwezo wako, ukajifunua tena kupitia vinywa vya utumishi wako watakaosimama kwenye eneo la teolojia, kwenye eneo la neno, wasio wa kanisa, waimbaji, kila mmoja atakaingia kwenye haya malango. Tunainua haya malango Bwana, Bwana mtukufu, upate kuingia na kufanya maskani mahali hapa na kutuhudumia tena, lakini zaidi watoto wako tukifunikwa na pendo lako, watoto wako tukitamalakiwa na pendo lako, watoto wako tukimilikiwa na pendo lako, watoto wako tukienenda katika pendo lako Baba. Ndivyo tunavyoeleweka hivi ibada zote mikononi mwako. Tufunue Bwana sasa na pendo lako tena yao Baba, katika jina la Yesu. Sadaka tunaweza kutolea Mfalme, tunaweza kutolea Bwana mioyo yetu, tutakutolea Bwana maombi, tunaweza kutolea Bwana. Mungu usikie tena, Mungu utakabali tena, Mungu tutendee tena katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa sababu ya neema yako tena. Saa hii na haya majira tunaitukuza jina lako Mfalme. Asante kwa sababu ya hiyo neema. Asante kwa sababu ya hiyo neema. Sasa tunapohitimisha ibada hii, Mungu tunaomba uende pamoja nasi. Uwepo wako usitupungukie. Nguvu zako zisitupungukie. Tunapoendelea kujiandaa na hiyo ibada, fanya ibada ndani yetu. Fanya ibada ndani yetu. Tuko tayari Bwana. Na sasa tunakuletea na sadaka zetu mikononi. Mungu tunakusihi utakabali hii mioyo yetu ambayo imekuja kwako kama sadaka. Baba, takabali mioyo yetu hii inakuja kwako kama sadaka. Na sadaka hii Bwana ambayo tunatoa kwa mioyo ya kupenda Mungu, tukiomba utufurikishe na pendo lako kwenye mioyo yetu. Mungu tunaomba utufurikishe kwa pendo lako ndani yetu. Lakini Mungu tupe namna ya kutembea na kufanya sawa sawa na pendo lako ndani yetu. Hatuwezi wenyewe, ila katika wewe tunaweza sana. Tunayoweza mambo yote katika wewe Bwana, katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa hii neema. Karibu tena siku ya kesho jioni. Tunakuwa na ibada hapa ya maombi. Kwa karibuni sana. Saa 10 kamili tunakuwa na one hour prayer, maombi ya saa 1, saa 10 kamili mpaka saa 11 kamili. Kesho Jumapili, kisha maliza ibada ya kwanza, ya pili, saa 10 kamili tunakutana tena kwa ajili ya ibada ya maombi. Ni maombi tu. Tunakuwa na ajenda za kimaombi na maombi. Sali zile. Ikimalizika ile saa 1 tunamshukuru Mungu, then tunapumzika kwa amani ya Mungu. Amen. Karibuni sana. Tunapomshukuru Mungu, basi karibuni waimbaji tumwimbie Mungu tunapomshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen. Namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen, amen, namshukuru Mungu. Haleluya, namshukuru Mungu. Amen. Wapi na baki ili wakuibia usiku. Aliacha kule chini. Kija asubuhi kwa maombi. Wapi? Ndio chini ya nani? Si hapo kwenye chini ya mwalimu hapo hamna? Box yetu ya. Haleluya. Vipi?